Na manene ya amuikani ya yumili ya kutoa isi ya miyate ya niyo ya muu musini wa ilovi imana ama enende meliana na mutala tala wa kinandu wa silikali kana finance bili ya mwaka ni wangilili miongoli na ina angilili miongoli na itano. Valame wala limuka kwa mbatuwa kwa koti ndeni wa miyate ya niyo ina ila ina ambiyo mitandao ni ungua wala ni wa Occupy Parliament a na ala ingime ya muikani maumi ya ukulio kula kwe ayumbe maliane na mutala tala uni kuthiwa nukuvinye ya mwene ndiki ukwati ono uyo voma ovisa ama volisi ni meotulomote kwa kutumia nseve ya kwetetea medho ikwe enendi alame ndi ni wamiatia niyo ina ilahi kuone kaye ya muuwe ni maandamano alama atuwa iwe kwa mudhenya wakatutu kwa mudhenya ni wa omu ndi livo chumba ni chwe niwe Mike Nyamai. Miatia niyo ya kuleana na mutala tala waki na anduwa mwaka wa ngilili na miongweli na inya ula ukiletia ivyo vyingi ni yaende ya otaisio ni ila ingi musieni munene wa ilovi. Wala utalo munene wa amuika weyu milia mitani kivaduka niyo ya ilovi na kuende ya kumia kiyocho cha kulea na mutala tala uyu wa kinandu ula uvanite kuongelela koti. Inchi yetu for so long we have been oppressed na hakuna mtu mwenye na tuongelelea. Sisi kama vijana, not everyone is taking us seriously because they think that we are out here to make content to cope with because just we want to be here. Maovisa mavo lisi sio neidhi kwa mudhena muima ni maone kama imegisi ya amuika alame atia nienzeve ya kwetia medho inika na kumombocha. Indi amuika a meoneka agedhi itochogite kuonzwa ni matambia aya mavo lisi. Amuika akwa vamwe ni maende ya kunena na wasia munene maimwenda President William Ruto vamwe na ayumbe kwithuki sekiyo cha a Kenya lame kuelesia tavinye munoni ngalama ya mikalile mayelesia kuongelelo koti iulu wa ula wa mwaka mudhelu wa kiudhukumi ni kuende ya kumanyamasi ya kwa vanene uvadhukanu na mawadho maselikali ya OU ivindani ya kwikuni ya maleve. We are extremely proud as leaders in this country, as young leaders, of the young people who have taken to the streets to demonstrate their displeasure at how this government has treated us repeatedly over the years. We told them that if you close your ears to the people, they will slap those ears until they open. And that is what is happening here. So we want to encourage those young people, fear not, this is your country. This is your country and I hope this movement does not die here. Anybody who is afraid of those young people there has a good reason to be afraid of those people. So what the Gen Z's are doing out there, the Gen Alpha, they are trying to protect their children, something that Weta is not doing. You know, and I think it's about time that as Kenyans, we now need to start changing the system of public participation. The real public participation is happening out in the streets. You know, if you go to Eldoret, mad respect for you. Today, you drop down the wheelbarrow from up the roof. It shows that this administration is dead. Ndilivote ya Mutongoi TV. Yenitawa Mike Muli. Wanyamai.